Onde bawane are we my name Tubona Junior King anaangalia mazingira location mtoto mdogo ambaye ana pesa hapa kote ni yetu kile wangu mama Dalala shatinda la kile wangu mama Shatinda la kile wangu mama Jirani Bugani ile rafiki yangu wewe mtume dadi vipi dadi ili dumume na wima na mapumbu ali ushaecho sindano ushashindano fast ushashindano fast mimi niki kama alafu ule ah ntashonano washipo ile ule yenyewe wiki kadi kumbe una akili mdogo wangu Kwevu. Mshi ya wezi enye. Ya mdugi. Mwazo wezi. Hei, kati. Mtu sinu wame. Oshu tina ino wabe olia motenge nezo. Mwazo oshu tia ya. Tenda ba, wola mtu acho tenda. Uwa. Male luka kanyaga wana. Oche, wangu ulia mbe. Na kuwaji mashabiki zetu hapa po location na Nyagomeni Bebero bado tunaandaa maandalizi ya location ya follow na Nyagomeni. Unajua kuongea. Nafahamu kazi brother. Ni wewe kama CD Pro. So you brother. Oh, mwanese petit director anapenda mbuzi sana. Director. Angee. Paka sasa simu ndo. Sema. Oh, tuna Mr. Postcode. Director sema. Vipi? Niko na Bebero hapa. Niko na Bebero. Amuni. Sema komando wapie mimi ndo nyago bebe ndo nyago bongo okay saka bongo okay ni utamka rafiki yangu watu muone man foto hii Mini puz la ma puz. Le bebe. Kwa watu wanyoke mdogo wangu. Mimi kipindi chako na wewe kisiki kidogo. Asiwe na haraka. Sio na haraka. Mimi ni alembe. Wanjana asante. Bana shoti. Picha sasa mdogo wangu. Sile ndio kwanza tangombo ndio picha. Nishi nani? Nataka kuacha na sisi ndio tangombo ndio. Niwaisi. Wa. Bale loka kanyaga na. Bale loka kanyaga. Usile mabuzi bebe. Play no once. Onge ole jinde se mwana ba chike mba ke mena to mo ne tebi amu mena na. Chena ola pika oso la on o betala pika oso la joba le mosaka o
Beberu akame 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 Mata pe Kumana mo bai tena ga buru. Ele yanyo ochena soje danganya to omunyoke danganya to onyoke ye. Why you say Ellua? Anangisha Angela, Anangisha. Oh yeah, Jumbo, Jumbo, Jumbo. Bolebo basha, bolebo basha, bolebo basha. Akuna diwa miwa kama mimi hunina watenisa wapigatini Maini acha kina kwaka bado niko mimi kama mimi Kedi nyama alijike Junior Kenge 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 Junior Kenge